Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametoa onyo kali kwa viongozi chamani ODM kwamba Rais William Ruto ana nia ya kukisambaratisha chama hicho ili kiweze kubaki ni chama cha eneo tu la Nyanza. Gachagua akisema tayari Rais William Ruto ameunda vyama viwili na kuvipa waziri wa madini Ali Hassan Joho kutoka eneo la Pwani na waziri Wycliffe Oparanya kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Amefichua kwamba UDA itasimamisha wagombea eneo la Nyanza, lengo likiwa ni kuwafurusha wabunge wa ODM walio madarakani kwa sasa. Nimekuwa nikisema watu ya ODM msikubali William Ruto amalize ODM. Mukanipigia kelele, mukaniambia to keep off. I have seen Gladys Wanga now is crying. Junet Mohamed is crying. All the leaders ya Raila wanalia. I warned you ya kwamba Kasongo atamaliza ODM. Amepanga Mombasa, iko chama ametengeneza ya kupatia Joho ODM ikwishe katika Pwani. Huyu Oparanya atajiuzuru hivi karibuni, amepewa chama ya Western. Kasongo anataka ODM ikuwe chama ya Wajaluo. Na hapo ndani ya Wajaluo pia amepangia nyinyi. Amechukua huyu PS anaitwa Raymond Omono, amempatia pesa na goons aweke candidate ya kumaliza watu ya Raila. Anataka watu ya Raila wote wafukuzwe, aweke sycophants katika Luo Nyanza. Hii ODM Mungu akisaidia nyinyi, mtafikisha wabunge 20. Nairobi hamwezi pata hata kiti moja. Mlienda mnafuata Ruto, Ruto hana wafuasi Nairobi. Wale alikuwa nao, walikuwa na watu yangu, nimempatia. Ametusaliti, ametupiga teke, tumechukua watu wetu. So ODM, you not have any seat in Nairobi. Luo Nyanza, Kasongo, Anomolo, atawekea nyinyi candidates ya UDA. ODM will be lucky to have 20 members of parliament. So mimi ODM, mimi singili mambo yenu, mimi ni Mkenya mwema. Ningetaka legacy ya Raila ya ODM ikae chama kubwa, tushindane na DCP na chama zingine. The only way you can survive before muingie any cooperation with William Ruto, mukubaliane izile area zote ODM ilikuwa na maarufu, UDA iondoke, musimamishe watu ya ODM. If you don't do that, atamaliza nyinyi. Na niliambia nyinyi msiseme, sikuambia nyinyi. I warned you. Because akipanga kumaliza ODM, tulikuwa na yeye nikiwa naibu wake.